Lakini siku hizi sisi hatu mama wa masinani. Through these women we have managed to upgrade the standards of living. Developmental challenges we've been facing in this country is to get our women to be part of producing goods and services. When you look at our women, naona kweli, there is some change and a lot of it. We are very happy. Kwa hivyo, naomba, Gruti, ekae, milele na milele, wa mama, waendele. Amen. Wa Mungu, wapendane. Masitwa nitawa lai mwende walwaya kuma misewani. Ni diawa na wimi wa ngoku. Na wimi siwa ngu nambie mwaka wa 013. Na naina ngoku itano ngu ambia kwea. Alapu ngoku isu ila nande kwe ngoku isu itano. Siokie nona na tika kikundikecha ngulusi Kenya. Yano kina kikundikecha ngulusi Kenya. Nino kie na wethi ya. Na tuwa kwa masomo, tuwa itu wabudisa kusoma. Undo tona kwa yanguku siya kuu, undo tona kuita siya waa, undo tona kuini nge maliu. Na neno kie, ilane wii noka na mansa mbesa obandu. Na kuata mbesa, na kwa wanguku inonga, na kwa miongo ele. Na nsamba, na kwa ili. Leno ye nsamba ili, na nguku miongo ele nga. Nisio kie siya siya matumbi. Ni tembea na kauli cha lakini kwao nikiokatia nundu keo na madhina na ndu kwa na nongo na mbesa nikana ni keki olipea with ya nona ni tembea na kete nongo kaku kwa nongo giona ko nye cha kwa nongo tabia alema bwenzangu yu nikana mayumilia tako nu nyana yumilia nu nyana kia na atabua na wapa na kikundi cha nguku ina kudia ya ndazuma mbita kikundi cha nguku na nye ni mule mabu na mama iti alema kui ndona kukwati ya nina mata na ambia kui mena hindi. Onenda na kuwengine na kuna kubintizono na kuika. Inethi ekanu male naone andrai meembi hata. Yuki kudikiki nzete utethi wachu yura naonete. Niki ndete kitu chambe namba kuma nomba nomala. Nuna umisi wali mama yumaranga. Nundu kumalango ula suwa wiziba. Na wahiwe wiziba wili wili. Yuki na kule maswali mengi. Kitu chambe ni cha mbundise kumala. Kuma nomba kumalansa, muka mkwana na mtu tagu. Sawa, haya, kingi cha keli, cha nsomizia, kumanakana, kaibe mtuo na kweka nyeniliu. Ta usuwa kusubi anguko. Na ukuza na unimbesi yako buu na ngetezi ya, nukeza na nimbe wa mtuo ukudhukuma. Nundu mbesi isu yu, nukana atangu kusu na kuata. Uzi ya nimbesi mbiko nimbe wa mtuo kwa mwisi wa mwi. Okay, hello. Yes, kwa majina naitu wa Mangreti Mulwa. Kukundi wa misewani. Mimi ni member. Okay. Na hii ndio kasi yangu. Baada ya hiyo mafundisho yake ya Kenya, kukutana nangu Kenya wakitufundisha kasi ya biashara na hiyo table banking. Nikaonelea hapa nianze kwa biashara yangu ndogo. Nikaanza hiyo kupika chai, si unaona hiyo chai nipika. Okay. Na tukipiki doko hivi. Na hizo pesa ndio sijinde hiyo ndio kongezi ya table banking. Na sijinde hizo pesa ndio ninaendelea hivi. Nikipata pesa nitatoa kwa shule nyingine ya kulipa hiyo loan. What I pay for school fees and less I pay for the loan. Na sijinde nikaendelea. Si unaona vile ninaendelea. Lakini ile nisingesema inaniwezesha sana hiyo mafundisho ya kwa hiyo chai inaenda sana ndio inaniwaka sana. Nitaendelea kwa mwezi na baada kwa mwezi 2500. Kwa kikundi yetu, tunafanya pottery na otikacha. Kwa otikacha, si hatukuwa tukunjua mambo ya kulima hapo mbeleni. Kwa mfano tulikuwa tukipanda ile mpandu tunaita ndanzi. Kama shamba ya eka moja na nusu, tulikuwa tukipanda kilo mbili. Na hatukuwa tukifuna kitu. Lakini wakati tulingia kwa ngurusi, tukasomeshwa mambo ya farming. Tukafundishwa mambo ya kupanda na fertilizer na tupande mbegu hizi hybrid maize. Kwa shamba mimi nimepanda hybrid maize nduma 43. Tumicha undu andu mama nieka nani na nguku. Yutenu moyama nai.
ni mangula siya ma kutumana netumisi yandu kumekula wena ngoku na ukata ndi yu makosa ukuda nimesi ilangata makosa oda mo ngutuma mundu mwaki kundikito te mama moto ya anake akuka ikude wena ngoku siya anate te anuma kwenda yungu ingu mweta akuka oka ni mweta ona simu oka akuka na ngumu mweta kimbuza ni nisi mwendo tana nendo tambe yina. Agnes is a bulker. So she comes and bulks for the members and she goes and sells. Yes. So how much do you buy from them? 500. And then you go and sell at your own price. No, that would be a beer. I'm sorry, you could do it. Yeah, you see that. And it's true. I agree with you. Hapo mbeleni hatukuwa tukijua mambo ya table bankings. Si tulikuwa tu tukichukua pesa ni kama mendi go around. Mwezi wanaenda kwangu, mwezi hili ingine tunaenda kwa mama huyo. Kama kila mtu tu tunasungukana, mtu akiwa pesa yako naenda kula mandazi chapati tu kile unataka. Lakini wakati ulingua kwa masomo ya ngurusi, tukanjua kama sisi wa mama tunaweza kujisaidia na pesa hizi zetu tunatoa meni kolansi kwa kama tepo mbangi. Sasa hizo pesa wakati ulikaa chini tukaongea na tukasikizana. Kama hiyo kikundi yetu anzunguni, tunaenda kila week on Tuesday. Tunatoa 100 kila mtu na lazima utoe na tukitoa tuna pea watu kama loans. Kupitia kwa training tumepata masomo juu ya pottery, vile tuna increase our pottery, vile tunafanya siri watching, na hiyo ikainua wakina mama wa mashinani sana. Hapo zamani tulikuwa na kuku, zilikuwa tunaachilia zinatembea, zinakuva, lakini wakati huu tumeingia kwa kilimo biashara kwa upande ya kuku. Tukaingia kwa masomo mengine ya utikacha, vile tunaweza kuwa na kitchen garden hapo nyumbani kwako, vile tuko na teknolojia ya Zavids, vile tunarima ukulima wa kibiashara. Kwa hivyo wakina mama wa mashinani tunajivunia kwa mama wetu Esther vile ametufanyia kukua na hiyo miungiza. Hiyo ni miungiza ulitupata tukiwa mahali. Na tunajivunia wakati huu sababu hata mfue ikiwa kidogo tunafuna ama sio. Na hiyo tunafurahi sana. Tukafundishwa mambo ya agribusiness. Hata kama una biashara, uko na biashara kwa kilimo yako ya nyumbani kama mama wa mashinani. Na hiyo tunajivunia sana na tukaingia kwa masomo mengine ya record keeping. Vile unaweza fanya mambo ya kurecord, vile unalima, vile unaenda soko, baita unapata kuangalia ni nini kama ulikuwa na vision ya target ya pesa mahali ulikozea. Na hiyo ni mafuno kutoka kwa Groots Kenya. Tukaingia tena kwa mambo ya kuenda kwa meetings. Zizi, atukuwa tunaenda, tunajiriwa na wasee kuenda kwa meeting, hata kuenda ije kupata masomo. Lakini wakati huu, wazee wetu wametuitikia vizuri, wamama watoke wapate masomo. Na hiyo ni kutoka kwa groups. Hiyo tunajivunia sana. Vile wamama wanainuka na vile wanaendelea, na wazee wanaona vile wamama wanaendelea wakipanda gazi. Through these women, we have managed to upgrade the standards of living of the vulnerable and the orphan children in our society. This is not my first time to hear about groups, but I didn't know groups in real terms because today I came face to face with the groups. From morning, I was with the Esther's team and the other leaders from the county who took us through what you are doing in the field. And I was very impressed by the discussion. Then, when we went to the field, I was more surprised on what Groot does. I was very impressed because you are really taking the extension messages seriously and applying it in the field. But the only thing is, stay true to yourself. Don't stay true to Groots Kenya. Stay true to yourself. Because you can say you have progressed. If you've not progressed, you are lying to yourself. Sindio? So let's stay true to ourselves. But thank you so much. I have a good story. I leave this county very, very proud. This morning, those ones who are with us, they know there are so many things that the governor confirmed he's going to do.
He said he's going to make sure you have an office you call your own. Based on how technical, he'll be advised by the Ministry of Agriculture, and you know the livestock head is here. He's going to make sure you get a slaughter slab. Do you know we've been asking for slaughter slabs? So he really will construct for you slaughter slabs. He wants you to go, if there are roads that are really bad and you need improvement, you go to your MCA. He's happy you are talking to MCAs, but he wants you to go and talk to him directly. In fact, I'm very impressed because one of the challenges, developmental challenges we've been facing in this county is to get our women to be part of producing goods and services. We know they are producers, but from an entrepreneurial point of view, where they can produce things, sell them, get income and help themselves, and also move from small scale to medium scale and to large scale. I'm very, very impressed when you listen to the women leaders themselves talk. They have a confidence, something which they themselves are saying they did not have, because even their leadership skills have been honed, and they are able to use those to talk to others, to inspire others. And we have already ourselves, because of the encouragement which has been there and the work which has been done by groups, indicated we will support the two groups in building an office, in building labs where they could be doing their own slaughtering, and also to help them with some incubators, because we are already giving some other groups this. But this is a group which we have not in the past engaged with, and we will do so going forward. Thank you.